ni ujiza nanayotendeka. Baba huyu ameponywa kutoka roho ya upofu ambayo ilisababishwa na pressure. Lakini alipokuwa anakuja hapa, amekuja na mke wake kwa kuletwa. Sasa hivi anasema alikuwa kabisa mvuruga na kuona hata wewe hapo. Sasa hivi ananiona. Wewe weka mako. Ah, sijamwona mtu anayeshangilia. Nabii na kusikia kuona vizuri sana. Sasa hivi ananiona vizuri na kipofu ameona. Na kuona vizuri sana nabii. Eh? Nilikuwa sioni. Ulikuwa wani? Nilikuwa sioni. Nilikuwa nasikia pressure, yani macho yanakataa kuona. How wonderful you are. Hapa kwa kwa keleza fla. Hebu sema mama. Alikuwa haoni. Alikuwa haoni. Alikuwa 220. Jesus. Jo, kuna mtu alikuwa anachezea maisha. Jo, maliza yeye sasa. Lakini alikuwa shuka. Richard Dilema Nyambega. Baba, ulikuja mahali hapa ukiwa na shida gani? Mimi nimekuja mahali hapa nilikuwa na shida ya macho kutokuona. Kwa kipindi cha muda gani? Ni kuanzia mwezi wa 7 mwaka jana. Na baada ya kukutana na mtumishi wangu kuombewa, kitu gani kimetokea? Mimi baada ya kukutana na mtumishi wa Mungu, basi baada ya kunishika nilishtukia macho yanaangalia kwa ghafla. Dunia, maana nilikuwa sioni, nilikuwa naona giza tu, nilikuwa naona ukungu. Haleluya, haleluya. Hakika Mungu wa nabii Deo Njeni anafanya kitu kikubwa sana. Kama amemfungua baba huyu, hata wewe uliokaa mahali hapa, shida yako ni ndogo. Haleluya. Weka imani yako, atakapoingia, atakapokugusa, atakapokuombea, amini unaenda kupona kama baba huyu. Labda baba, kuna sehemu ulienda kabla ya kuja mahali hapa? Hapana, sijaenda sehemu yoyote. Na ulipokuja hapa kwenye maombezi hapa umetozwa, kuna fedha umetoa ili uombewe, maana watu wanasema labda wamewekwa, labda wamepangwa, au ulikuwa una chati na sisi, au tulikuwa tunamwasiliana nawe kabla ya kuja hapa? Hapana, sijatoa chochote kile isipokuwa niliposikia kwamba kuna nabii amekuja hapa na anaombea, basi mimi nilijitosa kuja hapa. Haleluya, tumshangilie Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Unaitwa nani? Eva Richard. Eva Richard. Huyo aliyesimama kulia kwako ni nani? Mume wangu. Ni mume wako. Ameeleza kwamba alikuwa na tatizo la kutokuona kabisa. Yaani anasema alikuwa anaona giza. Yaani alikuwa anaona giza sana. Yaani hata kitu kinachopita mbele yake alikuwa akioni. Kabisa kabisa. Ehe, maana alikuwa anasema sasa hata kujisaidia tabili kwa unanipeleka. Sasa tafanya nini? Nikasema sasa tafanya nini? Tabili nifanye hivyo. Kwa hiyo ulikuwa unamsindikiza kila sehemu anapokwenda? Alikuwa anaenda, lakini paka jua lipoe, lakini jua likiwa limewaka hawezi. Giza kabisa. Alikuwa aone. Sasa baada ya kukutana na nabii akaombewa, mliporudi nyumbani, wewe ulijua kwamba ameona? Aliona siku hiyo nilikuwepo, hata mimi nilishuhudia. Kitu gani kilikufanya ujue kwamba ameona? Maana aliondoka mwenyewe paka nyumbani.
bila kuongozwa wala bila kusaidiwa chochote, bila kusaidiwa na mtu yoyote, kitu ambacho alikuwa hawezi, alikuwa hawezi kwa kweli. Hebu tueleze vizuri mama, kwa maana hiyo ina maana wakati mnakuja siku hiyo kwenye kongamano tulimleta, tulikuja naye, tulikuwa wanne. Kwa nyinyi mlikuwa mnamuongoza jinsi ya kuja? Eh, tulikuwa anatufuata nyuma. Lakini baada ya kongamano akaondoka mwenyewe. Eh, waliondoka na mwenzio. Vizuri kabisa. Vizuri kabisa mpaka. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Bwana Yesu. Haleluya. Ndio mama. Kwa sababu kuna siku moja hapo imepita, bado unamuonaje hali yake huko nyumbani? Anaweza kufanya mambo mengine ambayo alikuwa hawezi kufanya? Eh, kama leo ametagia mwanga, ametagia kibanda cha baba. Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu. Ongeza.